Ielewa uokole wako, Ukristo wako, namna ya kumfuata Mungu kwako kutakuwa na mabadiliko. Bwana Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni tumaini, jambo la kwanza ni imani. Huwezi kuwa Mkristo usiye na imani. Mkristo lazima uwe na imani ya kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia Mkristo unatakiwa kumtumaini Kristo. Umtumaini nani? Kwenye maisha yako ya uchumi mtumaini Kristo. Kwenye maisha yako ya nyumba yako, maisha yako ya kila mfumo, umtumaini nani? Kristo. Jambo la tatu linalomkamilisha Mkristo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ya muhimu ili uweze kuwa karibu na Mungu kwenye maisha yako. Mambo haya matatu ndiyo daraja la kukufikisha mbinguni kwa Mungu wetu au kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya mambo matatu ni ya muhimu. Ukifanikiwa kukaa nayo, ukafanikiwa kuyafuata, utamwona Yesu kwenye maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kulichambua neno imani. Nitakwenda kwa ufupi na kwa summary. Wewe unaandika, andika. Imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika bila shaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika bila shaka. Nikisema uhakika, nikisema ndio namaanisha ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa tunaamini tunakwenda mbinguni, si ndio? Basi bila shaka tunakwenda wapi? Mbinguni. Pia hiyo hiyo imani, Biblia inasema ni kuwa na taraja. Bwana Yesu asifiwe. Ni hakika. Uhakika manake bila mashaka. Ni halisi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni taraja. Ndani ya kutarajia ndiko linapozaliwa neno tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotarajia ndipo tunazaa tumaini. Tunamngoja Bwana tukiwa katika hali ya kutumaini. Na ndani ya tumaini kuna ukweli na uhalisia wa kile unachokiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini pia jambo la tatu ni kuwa na dhamira safi. Kuwa na imani ni kuwa ni kudhamiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Waebrania, Warumi ile kumi, Warumi 10:17, utakuta imani hii inakuja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini 11:1 mpaka 3 inasema basi imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kuwa na kitu gani jamani? Hakika. Yaani wewe unayetoa sadaka unatoa ukiwa na uhakika, usitoe ukiwa na mashaka, kwa sababu mtu yote mwenye mashaka kwa Mungu hampendezi. Haleluya! Basi Biblia inasema Ibrania 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana. Neno bayana linaashiria kitu ambacho bado hakijaumbika, ilo linategemea kiumbike. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno bayana ni fumbo, ni mchoro wa kile unachokiendea. Ndipo hapa ninaposema ni kuwa na dhamira au mchoro katika ufahamu wako wa kile unachokiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na mchoro ndani ya ufahamu wako kwamba kuna mahali ninakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchoro wako unapomtolea Mungu sadaka, unakuwa na mchoro kwamba Mungu atanirudishia. Ule mchoro unamfanya Mungu mbinguni akurudishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kanisani unaamini nitapona, ule mchoro wako kabla hujapona wa kuona nimepona au nitapona, ndio unaosababisha mtu aweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nilikuwa na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa maana hata hiyo wazee wetu wanashuhudiwa kuwa na imani. Twafahamu kwa kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno, kwa hata vitu visivyo vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vinavyoonekana. Hata vyenyewe havionekani, vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kwa vitu ambavyo havifanyi nini? Havionekani. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini? Nuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema liwe anga na likawa anga. Akasema bahari na maji vijitenge na ardhi zipatikane, ikawa hivyo. Kabla maji hayajapisha nchi kavu, Mungu alikuwa ameona nchi kavu ndani ya maji. Haleluya. Alikuwa ameona nchi kavu ndani ya nini? Maji. Mtu mmoja anataka uwanja wa kujenga, anasema hivi, mimi nina uwanja kwa jina la Yesu. Kabla hujapata uwanja, lazima uone na uwanja, kwa sababu unavyo mtu ndivyo alivyo. Na hii ndio inaitwa imani. Anayejizania kwamba yeye ni maskini, ni kuanzia kwenye maisha yake ya ndani ya imani, anaamini mimi. Anayeamini mimi ni tajiri, huwa haelekei maskini hata siku moja, maana atafanya kila juhudi kutimiza imani yake imfikirie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na taraja, ni kuwa na dhamira, au ni kuwa na jambo linaloitwa bayana. Neno bayana nimesema ni mchoro wa kitu kabla hakijatimia kwenye maisha yako. Una uhakika kabisa kwamba mbinguni ninakwenda, haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watafsiri wengine wanasemaje. Ili mradi tu umeliangalia neno la Mungu linasema hivi, tutamwona Yesu, tutakaa naye milele. Hilo neno linatosha kabisa kwa kufanya wewe kuingia mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa basi imani. Imani ni hakika, maana yake iko hivyo, haibadiliki, ni halisi. Haleluya. Amen. Utabadilika wewe, yeye haibadiliki. Ni kuwa na hakika. Neno hakika maana yake iko hivyo, haibadiliki, ni halisi kwa jina la Yesu. Unaelewa ninachosema? Maana ya imani nimesema ni kuwa na hakika. Na huo hakika maana yake ni iko hivyo, haibadiliki, na ni halisi kwa jina la Yesu. Taraja maana yake ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli wa jambo husika ulilo na uhakika na. Ni ukweli, yani ni tumaini, lakini pia ni uhakika. Ni ukweli mtupu. Mtu mwenye tumaini huwa asitisiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayejua mahali anakwenda huwa hana wasiwasi na anakokwenda. Bwana apewe sifa. Lakini pia neno dhamira maana yake ni mchoro wa ndani ya ufahamu wa mtu mwenye tumaini. Naomba nisikilize kwa makini. Ni dhamira ya ndani, maana yake dhamira ni mchoro wa ndani ya ufahamu wa akili ya mtu mwenyewe, ambao unamzalishia tumaini ndani ya moyo wake. Mchoro wa umbo la kitu anachokiombea au anachokifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mchoro unakaa ndani ya dhamira. Unadhamiria nini? Nadhamiria kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachokidhamiria ukiinua mguu kinatimia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Unanielewa ninachokisema eh? Imani chanzo chake ni kusikia. Hiyo imani chanzo chake ni kufanya nini? Sikia. Sio kusikia kila kitu. Yaani chochote unachokisikia kwenye maisha yako kinajenga imani. Sikiliza sasa. Imani tunapofundisha sisi chanzo chake ni kusikia. Na huko kusikia kwenye Warumi 10:17. Na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa tafsiri nyingine, huja kwa neno la Mungu. Unalosikia ninalokufundisha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanzo cha imani ni kusikia, sio kuona. Ni kusikia. Na ili itwe imani, uwe na uhakika na kitu kabla hakijaonekana. Bwana apewe sifa. Kila kitu kione kwa taraja, ukione kwa tumaini ndani ya moyo wako. Ukione, yani leo kikaa hapa, ona mimi ndio tajiri kwenye kanisa hili, mimi nakuja na gari hapa, mimi ndimi. Uanze kuona leo. Ukianza kuona leo, basi kesho ninakuja hapa ili ulivyoona ndani ya moyo wako.
Imani chanzo chake ni kusikia, utasoma Warumi 10 mstari ule wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Mimi nimeshasoma. Soma na wewe. Inasema imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufanya nini? Kusikia. Na huko kusikia kuna kujaga kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia maana yake nini? Kusikia ni kukubali. Kusikia ni kukubali. Watu wengi wanasikia lakini hawakubali. Kusikia ni kukubali ulichokisikia kwamba ndivyo kilivyo, hakibadiliki. Ndio maana imani inaitwa chanzo chake ni kusikia. Kusikia ni kukubali kile ambacho umekisikia. Yaani kwa lugha nyingine ni kufuata kile ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Usipoelewa hili utakuwa unatembea katika hali ya upofu. Lakini utakiwa utembea katika hali ya upofu na mafundisho mama ya imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Maana kama kitu kikionekana hamna taraja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachokisikia siku kikionekana kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tuna imani ya kununua nini? Viti. Viti vikinunuliwa hatui tena na imani ya kununua nini? Viti. Maana vimeshafanya nini? Vimeshaonekana. Vipo. Pale hatusemi tena tuna imani. Hatutarajii tena. Ila sasa hivi tunatarajia kununua nini? Viti. Haleluya. Bwana apewe sifa. Basi kitu kikionekana hamna tena taraja. Maana yake ni kwamba hamna mtu anayetarajia kitu ambacho anacho tayari. Hatutarajii kitu ambacho tunacho tayari. Tunatarajia kitu ambacho hatuna. Ndio imani inavyokuambia. Warumi 8:24 na 25. Utaona andiko hilo nilikuwa nikiongelea hapo. Kwamba hatutarajii kitu ambacho tumeshikisha kukiona. Warumi 8:24 na 25. Utaliona hilo fundisho liko hapo kwenye Warumi 8:24 na 25. Warumi 8:24 na 25. Neno la Mungu linasema hivi. Basi anasema hivi 24. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Tuliokolewa kwa nini? Taraja. Yaani Mungu akati anakuokoa ni tarajia wewe ufanye kitu ndani ya ufalme wake. Haukuokolewa tu mradi. Amekuokoa kufanya jambo kwenye ufalme wake. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna tena hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayetarajia kile akionacho? Bali tukitarajia kitu tusichokiona tuakingojea kwa saburi ama kwa uvumilivu. Imani inakwenda pamoja na nini? Na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Imani inatembea pamoja na nini? Na uvumilivu. Ibrahimu kuitwa baba wa imani alikuwa mvumilivu. Sasa wewe unayetaka leo ukiombewa kesho upate, dakika hii upate, wewe unaweza kukuta imani imekushinda kwa sababu inahitaji nini? Uvumilivu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lakini pia imani ndio inayotuunganisha na Mungu. Imani ndio kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio kiunganishi kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Imani ndio kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka umwone Yesu kwenye maisha yako, lazima uone imani yako. Mwamini. Fanya nini? Muamini. Yaani ingawa hujawahi kumuona kwa sura, muamini. Ingawa hujakutana naye uso kwa uso kwa miguu kwamba yuko kama umbile kama la kwangu, muamini. Biblia inasema ana heri au amebarikiwa
kitabu ni kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Habari za Tomaso. Ukazione hapo kwa haraka haraka. Ni Yohana. Ni Yohana ni Luka. Hebu tuende hapo mbele kidogo ngoja nifungue chapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana heri kila mtu ni kwenye Yohana. Habari za Tomaso. Yesu alimuonya Tomaso kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mara kwanza walipomwambia Yesu amefufuka, alisema hivi Tomaso kwenye 21:24 Yohana Mtakatifu. 20:24 Yohana Mtakatifu anasema hivi. Walakini mmoja wa wale tena sala, wale 12 manake tena sala manake 12. Walakini mmoja wa wale tena sala, Tomaso alitoa pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu baada ya kufufuka. Basi wanafunzi wengine wakamwambia tumemwona Bwana. Akawaambia mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Bwana apewe sifa. Huyu ni Tomaso. Hapa wakati bado hajakutana na nani? Na Yesu. Ila ameambiwa Yesu amefufuka. Yesu amefanya nini? Amefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unakuta mbele Tomaso anakutana na Yesu. Tomaso anakuja kukutana na Yesu. Biblia inasema Tuanzie 26. Neno linasema, basi baada ya siku nne, yani hapa ndio amekataa kwamba mimi nisipoona kovu za misumari mkononi, nisipoona makovu, nisipoona ubavuni nilipotobolewa, mimi sitaamini hata kidogo. 26 anasema, baada ya siku nne wanafunzi wake walikuwa ndani tena, Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, milango imefungwa, akasimama katikati yao, akasema amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu. Akaleta mkono wake, uleta mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini, bali aamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tomaso akajibu akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wafanye nini? Wakasadiki. Imani yako wewe hapa na imani ya huyu Tomaso ya kwamba ni kubwa kuliko ya Tomaso mwingine. Yesu, imani unayo wewe, unamsifu, unamshangilia, unamkaruka, ingawa bado hujamuona kwa macho, una imani kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Una imani kubwa kuliko vile ambavyo unadhania. Imani ndiyo kiunganishi kati ya sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya sisi na Mungu wa mbinguni. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Warumi 11:6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwenye kitabu cha Warumi 11:6. Waebrania 11:6. Waebrania sio Warumi. Waebrania 11:6. Bwana Yesu asifiwe sana. 11:6 Waebrania inasema, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili umpendeze Mungu, ili ukae karibu na Mungu, ili Mungu akupende, lazima uamini. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu, amwendeaye nani? Kwa njia ya maombi,
kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kitu chochote unachofanya, lazima aamini, lazima afanye nini? Amen. Chochote unachofanya hapa kanisani au nyumbani kwako, fanya ukiwa unaamini. Fanya ukiwa unafanya nini? Unaamini. Lazima aamini, yani hapo sio yale. Kama unataka Mungu akupende, Mungu akuheshimu, Mungu akutukuze, lazima ufanye nini? Uamini. Lazima aamini kwamba yeye na yeye Mungu, ya kwamba huwapa thawabu, yani maana yake huwapa baraka, huwapa taji. Huwapa nini? Taji. Huwapa zawadi. Wao huwapa sababu wale wamtafuta au wamfuata kwa jina. Haleluya. Mnielewa nichokisema? Mtu mmoja mnielewa nichokisema? Yeah. Mafundisho haya naofundisha ndio msingi wako na ndio nguvu yako ya imani. Acha uko na mawenge mawenge. Watu wengine mko kwenye wokovu mna mawenge mawenge. Chana na mawenge mawenge. Yesu ninaye uhai ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani ni ulinzi wa Kristo asiyumbishwe yumbishwe na mtu ama shetani. Yaani hii imani hii, unapokuwa na imani una ulinzi ili usiyumbishwe yumbishwe. Haleluya. Na maneno ya watu ama shetani. Mtu ambaye hawezi kushambuliwa kirahisi ni yule mwenye imani sawa sawa na neno la Mungu bila wasiwasi. Nani utaki kulionea neno, utaki kulishakia neno? Neno likisema lina uhakika, wewe ndio unakuwa hauna uhakika, lakini neno lina uhakika 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hili neno tunalofundisha limehakikishwa. Limefanya nini? Limehakikishwa, yani haliongezwi wala halipunguzwi. Ukibadilika wewe badilika, lenyewe liko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kitabu cha Efeso 6:16. Imani ni ulinzi. Efeso 6:16. Imani ni ulinzi. Ni ulinzi. Ili mchawi asije kukukaba, lazima uwe na imani. Na ukipunguza tu imani kidogo, umemfungulia ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wangapi mnanielewa ninachokiongea hapa? Imani ni ulinzi. Pepo, wachawi, shetani, Freemasoni, sijui kalika dalabu, vyote navyoviogopa wewe, vyote vinavyokutishia kwa kuvisikia, havina uwezo ndani ya imani ya Kristo. Imani ya Kristo ni ukuta kati ya wewe na shetani. Ukitaka shetani asikuingie, basi kaa kwenye imani. Kaa kwenye nini? Kwenye imani. Ni ulinzi. Ni kwa njia ya imani pekee ndipo unapoweza kumshinda shetani. Kwa mfano, huwa nawaambia watu wengi kwamba dhambi, kwa mfano ya uzinzi, ili uweze kushinda, unashinda kwa njia ya imani. Kaa sana kwenye neno la Mungu, kaa sana kwenye ibada, kaa sana mahali ulipo Mungu, mahali Mungu anaongelewa. Kaa sana na marafiki sahihi wanaoziongelea habari hizi ninazokufundisha za imani. Unapokaa sana na hao watu, ile imani inazidi kujengeka ndani yako, ndipo inanyima nafasi ya mambo ya dunia, mambo ya mwilini, mambo ya ulimwengu wa shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. 16:16 umeipata? Neno la Mungu linasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuisima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo imani ngao yetu, neno ngao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafahamu ngao ni kitu gani? Ngao, wangapi wanafahamu ni nini? Ni nini maana ngao? Maana ya ngao ni kitu kinachomkinga mtu asizuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaopigana vita vya mishale huwa wanakuwa na ngao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ngao anashika mkononi, adui yake akirusha mshale na kinga ile ngao. Kwa ngao ndio mshale unakuwa kwenye ngao, unaanguka wapi? Chini.
ngao ni kikinga, kinakukinga. Kwa hiyo imani kwako wewe ni kinga, ni ulinzi. Ukipoteza imani sawasawa na kwamba umeachia hivi kifua chako, kwa mishale na zana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anasema, anasema hivi, zaidi ya yote nikiipaa ngao, ngao ya nini? Ya imani, ambayo kwa hiyo utaweza kuzimisha mishale yote yenye moto yenye nguvu. Mishale ya moto ni ipi? Mawazo mabaya kukuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya kukuhuzunisha, mawazo ya kukufadhaisha. Shetani anapitisha hiyo mishale kwenye ufahamu wako ili zame kwenye moyo wako. Moyo wako unahitaji ngao ya imani, kwamba ninamwamini Yesu. Shetani hana nguvu, shetani haniwezi. Kwa jina la Yesu ninamwamini, atanilinda na wala shetani hataniweza. Tunayeweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Maana yake nini? Tunakinga silaha zote za shetani, mishale yote ya shetani, mawazo yote ya shetani hayawezi kupenyeza ndani yetu katika yeye anayetutia nguvu. Bwana tuwasifu. Amen. Kwa hiyo basi imani, kwa imani utamwona Mungu. Hata sasa kwa imani unamwona Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayeamini katika jina la Yesu Mungu wetu, lazima uone ulinzi na uwapie. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni ulinzi. Imani ni nini? Hiyo ni moja. Moja kabisa, imani ni halisi. Ni kuamini, imani halisi ni kuamini kuwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu maisha yako. Hii ndiyo imani timilifu mbele za Mungu. Mungu ni Roho, na huyo Roho hukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu ni Roho, na huyo Mungu hukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio imani timilifu mbele za Mungu Mtakatifu. Imani halisi ni kuamini kuwa Mungu ni Roho aliye Mtakatifu. Pia ni Mungu maishani mwako. Hii ndio imani timilifu. Imani halisi ni kuamini kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio imani timilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kujua kama Mungu ni Roho, utaenda kwenye Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 4 na mstari ule wa 24. Yohana 4 24. Wengine bado hawajui Mungu ni nani. Mungu ni Roho. Yesu amethibitisha, na yeye pia alikuwa anaufahamu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mwenye mazishi mtoto huyo. Mungu ni Roho, na waabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na nini? Yaani katika roho, yaani umwabudu kimnaliamini andiko, lakini pia na ukweli wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Roho, nao wamwabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na nini? Sio mwabudu katika majengo mazuri ama mabaya. Wamwabudu Mungu inawapasa mwabudu katika roho na nini? Sio katika mlima wala bonde wala eneo lolote, ila katika roho na nini? Tukija hapa tukikusanyika, sio hapa ambapo Mungu anapatikana tu, ni katika roho na kweli. Ibada ya kweli inafanyika katika roho na kweli. Maisha ya utakatifu yako ndani katika roho na kweli. Maisha ya baraka yako ndani ya roho na kweli. Kwa hiyo chochote unachokifanya kinategemea roho na kweli. Kweli ni nini? Ni maandiko, kama yalivyoandikwa yafuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni nini? Roho ni Mungu mwenyewe ambaye ndiye andiko linaloishi. Yaani nikisema maneno haya ninayokufundisha ni roho tena ni uzima, na maanisha andiko ili lilete matokeo linahitaji roho iliyovuvia nyuma yake, ndio linapoja na kuokoa kwa jina la Yesu.
nini maana yake nitaraje? La kitu au mtu kufikia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini ni taraje, yani kitu kabla hakijafikia unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatarajia ndipo unakifikia kile kitu. Ni taraje. Ni utaraja na kitu au mtu kufikia uhakika wa jambo husika ambalo analitegemea. Ili tuendelee kwenda tukafike mbinguni lazima tutarajie kufika mbinguni. Ukiona utarajii kwenda mbinguni basi ujue wewe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetarajia kwenda mbinguni ndiye atakayekwenda mbinguni. Kwa lazima ujenge taraja kwamba siku moja nitamwona Bwana. Haleluya. Siku moja nitafanikiwa. Siku moja nitainuliwa. Siku moja nitakuwa mkuu. Siku moja nitakuwa tajiri. Siku moja nitakuwa mtu wa namna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kinachofanya kazi ya kutufikisha tunapoenda ni nini? Tarajio, tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapoteza matumaini, unamsikia amejinyonga. Matumaini yanapokufa, unasikia mtu anafanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tumaini ni daraja la kutufikisha la kufikia uhalisia wa kitu au jambo husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nyingine ya tumaini ni daraja la kufikia uhalisia wa kitu au jambo husika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia hiyo kama unaandika, nirudie tena, ni daraja, tumaini ni daraja la kufikia uhalisia wa kitu au jambo husika. Nimeandika, narudia tena, tumaini ni daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Daraja. Ni daraja la kufikia uhalisia wa kitu au jambo husika. Ambaye hajajenga ile jengo lazima awe na tumaini la kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi kuwa na tumaini bila imani, si ndio? Ehe. Lazima utumainie kufikia kujenga na kukaa kwenye nyumba yako. Umekwisha kuandika? Tumaini ni daraja la kufikia uhalisia wa kitu au jambo husika. Tafsiri ya tatu. Tumaini hilo hilo ni daraja la kupitishia imani na upendo wetu kwenda kwa Mungu wa mbinguni. Nirudie. Tafsiri ya tatu. Tumaini ni daraja la kupitishia imani na upendo wetu kwenda kwa Mungu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Pia hapo utaandika kile kitabu cha Warumi 8:24-25. Kwenye hiyo pointi, ni daraja la kupitishia imani na upendo wetu kwa Mungu. Kwa Mungu wa mbinguni. Tumaini ni daraja la kupitishia imani na upendo wetu kwenda kwa Mungu wa mbinguni. Umekwisha kuandika? Umekwisha kuandika? 8:24-25, huo mstari unathibitisha hayo ninayokuelekezea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tumaini ni nuru kwa mwenye tumaini, kuangaza kwenye targeti husika ya mtu mwenye tumaini. Nirudie tena, tumaini ni nuru kwa mwenye tumaini, huangaza kwenye targeti husika ya mtu mwenye tumaini. Tumaini ni nuru kwa mwenye tumaini, huangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
kuangaza kwenye target au focus. Bwana Yesu asifiwe sana. Husika ya mtu mwenyewe, lakini pia tumaini ni kufikia utimilifu. Umekwisha kuandika? Umekwisha kuandika? Tumaini ni nuru kwa mwenye tumaini, huangaza kwenye target au focus husika ya mtu mwenye tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini huko? Ili uone vitu vya mbele unahitaji utumaini. Unahitaji kufanya nini? Kwa lile tumaini lako ndio linaondoa giza mbele yako, unaona unapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitaka kwenda pale mlangoni, tumaini langu la kufika pale ndilo linaleta nuru ya kunifanya kuone mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikasema hilo tumaini husababisha au kufikia utimilifu wa jambo. Yaani unapokuwa na tumaini, si nuru inamulika unakoenda. Kwa mfano, Yesu ni nuru, si ndio? Ili ufike mwisho salama unahitaji Yesu ili akuangazie njia zako. Neno ni nuru, si ndio? Ili uende kwa mafanikio mbele yako lazima uamini nini? Neno. Nalo litakuwa linamulika giza linakupisha kadri unavyokwenda kwa jina la Yesu. Haleluya watu wa Mungu. Unanielewa ninachokisema? Kitabu cha Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 28. Ayubu 22:28 inasema hivi: nawe utahusudia neno nalo litathibitisha kwako, na mwangaza utaziangazia njia zako. Narudia tena, Biblia inasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwangaza utaziangazia njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujakusudia kwenda mahali, huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwangaza wa Mungu au tumaini la Mungu litaziangazia njia zako. Haleluya. Mimi nakusudia neno moja, lazima nifike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema wakati tunaanza hapa, nilisema mimi sitachunga watu 10, watu 20, nitachunga maelfu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi ninakusudia neno hili moyoni mwangu, na Bwana ataziangazia njia zangu kufika kule kwa jina la Yesu. Nikasema mimi sitakuja kuwa masikini. Ninakusudia neno moyoni mwangu, sitakuwa nani? Masikini. Na Bwana ataliangazia neno lake kinywa changu, nitakwenda kuleta matokeo ya kufanikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimi wako, nimekufundisha na asubuhi, kwenye ulimi wako pana utajiri, pana umasikini. Hapa Biblia inasema utakusudia ndoto, inasema utakusudia neno. Kwamba mimi ni mtu wa sabwe, mimi ni mtu wa aina hii, mimi ni mtu wa namna hii, mimi si wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Unapokiri kwa kinywa chako, Bwana anaziangazia njia zako kufikia pale kwa jina la Yesu. Mnanielewa vizuri? Kwa anaposema
sawa sawa na kuamini, ikiwa katika haki au katika ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Neno hili lishike kichwani mwako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Sio kwa jirani yako, kwako. Nikikusudia mimi linathibitika kwangu. Ukikusudia wewe linathibitika kwako. Na Bwana Mungu kupitia jina la Yesu anaziangazia njia. Kisema mimi mfanya biashara mkubwa, anaziangazia njia za biashara zako kwako. Bwana Yesu sasa analithibitisha neno la kinywa chako. Kwani uchawi ni kitu gani? Uchawi ni maneno. Bwana Yesu sasa amekusudia mtu. Siku moja tuko mlimani, mtu mmoja alisema, mtu mmoja alikuja kule kwa maombi, kumbe mchungaji wake amemzuia. Alipomzuia kuja kwenye maombi mlimani, yule mama akafosi akaenda. Mchungaji wake akamnenea maneno mabaya, yeye akaenda. Amekwenda kwa imani anaomba narudi, akakutana na mapepo, akamvamia. Sema kwa nini mvamia mali? Mchungaji wake alikusudia neno ambalo likatimia. Lilikuwa neno baya. Lilikuwa neno la baada. Mapepo yakapitia humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumaini pekee ndio silaha ya Kristo yenye nguvu za kuzuia mishale ya shetani. Tumaini ni silaha ya Kristo yenye nguvu ya kuzuia mishale ya shetani. Tumaini ndio silaha pekee. Ndio silaha ya Kristo yenye nguvu ya kuzuia mishale ya shetani. Tumaini ndio silaha ya Kristo yenye nguvu za kuzuia mishale ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akija mtu kukushambulia kwa maneno ya kukatisha tamaa, anachopambana nacho ni tumaini ulilonalo. Ukisikia mtu ameacha Yesu, amemwacha Yesu au ameacha wokovu, ameshambuliwa tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamsemesha maneno mabaya ya kumkatisha tamaa ili tumaini lake ndani yake livunjike. Anakusemesha yale ambayo yanakuchomoa kwenye njia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anakusemesha yale ambayo yataharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa anafuta tumaini lako, tegemeo lako kwa Mungu. Anataka utegemee akili zako, anataka utegemee dunia, anataka utegemee watu, anataka utegemee vitu fulani. Kwa anakuja na kusemesha maneno hasi. Bwana Yesu sasa, niko hapa na kusemesha maneno chanya kwa jina la Yesu, ili ya kukaa maneno chanya, uwe mtu chanya, uwe mtu positive kila wakati. Sasa shetani akija, anakutolea maneno yanayokukatisha tamaa. Anaondoa silaha ya ulinzi yenye nguvu yenye tumaini letu, tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshakwisha kuandika kwamba silaha tumaini ndio tumaini pekee ndio silaha yenye nguvu ya za kuzuia mishale ya shetani. Shetani na watu wabaya nao, na watu wabaya wanaokuzunguka katika maisha yako. Hapo malisi mishale ya shetani na watu wabaya wanaokuzunguka katika maisha yako. Na watu wabaya wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa 2:6 mstari wa 3 na 9 utaona mambo haya. Wakorintho 2:6-9 utaiona hilo ninalolisema. Hapo ukisoma Biblia yako utakutana ya kwamba hauruhusiwi kuambatana na wasioamini. Utakutana na maneno hayo, pana urafiki gani kati 6:3-9 wa Korinto wa 2:6-9 nitasoma na haraka. Wa Korinto wa 2:6-9 nasema 6:3-9 mani mstari ule wa 9 anasema, Wakorintho wa 2
6, 3 hadi 9. Hizi notisi naomba zitunze vizuri na ukazisome kwa kuzirudia. Ukipoteza tumaini unapoteza ushindi. Ukipoteza imani unapoteza nguvu. Anasema hivi, tusiwe kwazo la namna yoyote. Wakorintho wa pili 6:3-9. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu usimamiwe. Bali katika kila neno tulipatie sifa njema kama watumishi wa nani? Wa Mungu. Katika shughuli nyingi, katika dhiki, katika msiba, katika shida, katika mapigano, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, na katika kuwa safi, na katika elimu, na katika uvumilivu, na katika utu wema, na katika Roho Mtakatifu, na katika upendo usio na unafiki, na katika neno la kweli, na katika nguvu za mbinguni ya Mungu, na nguvu ya Mungu na silaha za haki za mkono wa kuume na wa kushoto, na kwa utukufu na aibu, kwa kuonewa, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kwa kama wadanganyao bali tu wa kweli, na kama wasiojulikana bali wajulikanao sana kama waliokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali siku zote tu wenye furaha kama maskini, tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali wenye vitu, tu wenye vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yanaposemwa yanamaanisha hivi, unatakiwa uwe na tumaini katika maandiko haya kwamba ukishaokoka, shetani anapotaka kukurudisha nyuma atatumia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatumia mambo haya, atakutweza, atakuzalaulisha. Lakini Biblia inaanza kwa kusema tusiwe kwazo kwa namna yoyote ili utumishi wetu usifanye nini? Usilaumiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa utunze utumishi wako. Hii ni silaha yako ya kumshinda shetani anapokujia kwa ajili ya kukuharibia. Pia tumaini ndilo linaloweza kutufanya tuweze kuishi maisha ya rohoni. Ni tumaini ndilo linatufanya tuishi maisha ya rohoni. Leo utaandika hata usiende kuandika. Tumaini ndilo linatufanya tuweze kuishi maisha ya wapi? Ya rohoni. Lazima tumtumaini Mungu katika hali zote ili Mungu atubariki. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndilo tumaini ndilo linaloweza kutufanya tuweze kuishi maisha ya rohoni. Pia ndilo linaloweza kusababisha miili yetu kufa kwa habari ya dhambi na kuwa hai kwa habari ya haki. Ukiona tumaini kwa Mungu, automatically vitu vya mwilini vitaanza kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa zisizo maana za pesa na dunia hii zitaanza kuondoka siku kwa siku. Tamaa za mwilini, tamaa zote za kila mfumo zitaanza kukuondoka unapokuwa unatumaini sana kwa Mungu. Tumaini ndilo linalotuwezesha kufanya tuweze kuishi maisha ya rohoni. Pia ndilo linaloweza kusababisha miili yetu kufa kwa habari ya dhambi na kuwa hai kwa habari ya haki. Vitabu viwili tu. Kitabu cha kwanza Wafilipi 1. Kitabu cha kwanza Wafilipi 1. Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 21 hadi 26 utasoma. Kitabu cha pili wa Galatia 5 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utikie Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongea na watu. 1 1:26 soma hiyo, lakini pia Wagalatia 5:5 hadi 6.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo basi, hivi vitu vyote tunajifunza kwa ajili ya kukufanya wewe uwe na tumaini kwa Mungu. Wewe unaitwa nini? 21 nasema hivi, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, bali nitakalolichagua sinitambue. Ninasonga katika mambo mawili, natamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami na matumaini hayo najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi ili nipate kuendelea kufurahi katika imani. Bali nasema hata mzidi kuona fahari katika Kristo juu yangu kwa sababu wapo kwangu, kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wagalatia 5. Hizo zingine tutazisoma tu nyumbani. Wagalatia 5:5 nasema hivi, maana sisi kwa roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi katika upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Haleluya. Amen. Niko ninaongelea habari ya tumaini. Pia tumaini hutusaidia kuona ahadi za Mungu maishani mwetu. Tumaini hutusaidia kuona ahadi za Mungu katika maisha yetu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunafunza mfano huu kutoka kwa Israeli, baba wa imani. Warumi 4. Tumaini hutusaidia kuona ahadi ya Mungu maishani mwetu. Ni mpaka utegemee, mpaka utumaini, ndipo Mungu anaileta ahadi ile kufika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuota ndoto njema, lakini ukaona zile ndoto hazijaja kwa wakati uliokusudia wewe. Mungu anakuonyesha kitu ambacho kinakuhitaji ujaze tumaini ndani, kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotarajia mimi niwe baada ya siku 10 mbele, baada ya siku 100, baada ya siku 200. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila anachokisema. Amen. Tumaini hilo ndilo linaloleta matokeo ya zile ahadi Mungu alizokuahidi kutoka kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Warumi tunajifunza kutoka kwa baba wa imani Ibrahim. Warumi 4:19 utasoma hadi 24, lakini mimi nitasoma mstari kichache kwa ajili ya kukupa ufunguo wa hilo neno. Warumi 4:19. Warumi 4:19 hadi 24. Warumi 4:19 hadi mstari wa 24 utasoma kumbali vizuri. Hapa ninakupa ufunguo kwamba imani tumaini huleta inafanya tupokee ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. 19 inasema, yeye asiyekuwa dhaifu kwa imani alifikiri ahadi ya Mungu, ahadi ya mwili wake aliyokuwa amekwisha kufa, akiwa amekwisha kufuata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alitiwa nguvu kwa nini? Kwa imani. Alitumaini halafu akatiwa nguvu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nguvu kwa imani, na akimtukuza Mungu huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi, hivyo ilihesabiwa kwake kuwa ni nini? Ni haki. Na hilo andiko 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, yani Ibrahim, na wewe usiwe dhaifu wa imani kwa jina la Yesu. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, inasema hana hali ya kufa kwa tumbo la mke wake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa nini? Kwa imani, akimtukuza Mungu. Akimtukuza nani? Mungu. Hakuwa
kanisa kuwa kuu kwake kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakao hesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, yani Roho Mtakatifu Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Na wewe usikuto usita sita. Haleluya. Amen. Hicho ambacho Ibrahimu alikutana nacho ni kwa ajili yako pia. Maana tumaini ni utimilifu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye kuomba na kuamini kwa Mungu ndiye mtu sahihi. Ahadi zingine za Ibrahimu zimekuja kutimia wakati Ibrahimu alishakufa. Watoto wake wamezipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine alizipokea, zingine hazikuzipokea, lakini aliamini, hakusita mpaka Mungu anamwasifia kuwa baba wa nini? Wa imani. Na wewe ukafike mahali uwe mama wa imani, uwe baba wa imani kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Pia tumaini huongeza nguvu ya ujasiri kwa mwamini au kwa Kristo. Nirudie tena. Tumaini huongeza nguvu na ujasiri. Mtu mwenye tumaini ndani ya moyo wake huwa sio dhaifu, hawi mwoga mwoga. Haleluya. Tunaamini Yesu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anapokuja hapa, tunaamini yuko Yesu. Akitokea tu tunasema kwa jina la Yesu Mungu nikotoka. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika yuko hapa. Kwa hiyo tumaini huongeza nguvu na ujasiri kwa mwamini anayetumaini na kutumika katika utumishi. Tumaini huongeza nguvu na ujasiri kwa mwamini anayetumaini na kutumika katika utumishi wa Mungu aliye hai. Mwisho ni sawa kuandika aliye hai. Maana yuko miungu iliyokufa. Iko miungu ya kuigiza. Mungu aliye hai. Tumaini huongeza nguvu na ujasiri kwa mwamini anayetumaini na kutumika katika utumishi wa Mungu aliye hai. Yohana 1, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Agano Jipya, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, na huo ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na maneno yake. Neno mapenzi yake yako ndani ya maneno yake. Sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kwamba, na kama tukijua kwamba atusikia, tuomba chochote, tuajue kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zinaongeza ujasiri. Yaani unapokuwa na tumaini ndani, ujasiri wako unaongezeka. Bwana Yesu apresi. Ujasiri wa Kristo ni kumtumaini Mungu. Bwana Yesu sasa. Tunategemea kujenga jengo, tunamtegemea nani? Mungu. Tunategemea kununua gari, tunamtumaini Mungu. Huko tukifanya kazi, Mungu akisikitisha kusudi au neno la vinywa vyetu au maono tuliyonayo mbele za Mungu, yeye anasikitisha kwa tumaini tulilonalo kwake. Mmeshafahamu kwa nini? Bwana Yesu sasa. Pia tumaini huleta uhakika kwa kila tunachoomba kwa Mungu bila shaka lolote. Tumaini huleta uhakika kwa kila tunachoomba kwa Mungu bila shaka lolote. Tumaini huleta uhakika kwa kila tunachoomba kwa Mungu bila shaka lolote. Bila shaka. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tumwangalie mambo mawili. La kwanza, imani. La pili, tumaini. Bwana Yesu Kristo. Tutakuja kumalizia jambo la tatu. Ukimwona mtu ameanguka katika makosa ya dhambi, kilichokusababisha wakati mwingi ni tumaini limepungua la kumwamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaniona ninachokiongea? Ukipunguza tumaini unapunguza uhai. Umepunguza ushindi. Vita zingine Mungu alikuwa akipigana zamani kupitia Waisraeli, unashangaa walishindaje hapa. Mungu wetu alikuwa anaongeza tumaini. Walipotembea kwenda vitani wakiwa na sanduku la agano, walikuwa na nguvu za kupigana vita kuliko wakikosa sanduku. Kwa nini? Tumaini wao lilikuwa kwenye sanduku la nini? La agano. Leo tumaini lako ni kwa jina la Yesu Kristo, ndimo una sanduku lako. Mwamini Yesu wala usiwe na shaka. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haya mambo matatu niliyoyataja yanasaidia kukufanya wewe utembee na Mungu bila uoga. Mimi nikasema kanisa nalofundisha mimi sifundishi uoga. Mtu mwoga manake hanisikii na kunielewa ninachofundisha. Lakini ninapokufundisha mambo haya, nataka ujasiri kwa jina la Yesu. Unapomkabili shetani na mkabili kwa uhakika, huku kichwa kabisa vita si vyako, vita ni vya Bwana. Kwa shetani anapokutishia, unamkamatishia Bwana. Unamkamatishia nani? Bwana. Shughulika na huyo. Ni wakati wangu wa kulala, sihitaji mimi teseka na magundi. Sihitaji mimi kusumbuka na wachawi. Yesu kazi yako hapa. Na lala na usingizi na kwa mtamu kwa jina la Yesu. Haleluya. Si unalala na angaza angaza, atatokea kushoto kulia juu chini. Hiyo sio kazi yako. Vita si vyako. Akija tu kusubutu kukugusa, mwenye vita anainuka, mwenye mamlaka anainuka, anampiga na mkanyaga na mshambulia kwa neno lake na kwa nguvu zake. Anarudi huko amechoka, yuko hoi. Kesho akiamka anakuta unatembea salama. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kisa leo dada yangu ni mbaya hapo. Anasema kuna siku alitega madawa mlangoni kwake. Wamemkwenda kukuloga, wameshindwa. Wamefanya vingwanga, wameshindwa. Siku moja wakatega madawa ya sindano za kichawi hizi pale mlangoni, wamemwaga, lakini kwa macho ya nyama asionekane. Bwana Yesu asifiwe. Dada ameamka asubuhi, anamshukuru Mungu anatoka zake. Na mwanzo ninamshukuru Mungu ninapoamka. Sasa naomba kama kuwala sokoni. Takuja kupigwa ni. Mungu amekutunza usiku mzima na shida kusema Mungu asante sana. Huko nje tu sio hivyo. Ameamka amemshukuru Mungu, ameamka kama kawaida yake mwa hiyo ni usafi. Anatoka tu mlangoni. Wa, anakwenda, anarudi. Anakwenda lakini hapa wametenga dawa ambazo akifuka tu anatakiwa awe chini. Amefanya hivyo, ameingia na kutoka mara 70 mara 1000 kwa sababu ni nyumbani mwake, sio nyumba ya shetani. Ameingia ametoka, ameingia ametoka. Jioni saa 9 saa 10 ndio anakuja mtu mmoja nyumbani kwake, na yeye ni mtu wa mambo hayo. Anafika mlangoni ile tu kuangalia roho. Anashuka. Yule mwana anashuka nini sasa? Bwana Yesu sasa. Unashuka nini? Anasema baba. Wewe hujaona kitu chochote. Asante kini. Kini. Bwana Yesu sasa. Anamuonyesha zimemwagwa shanga nyekundu, unga mweupe, sikilini, zimemwagwa kwenye mlango hapa. Lakini yeye dada, Bwana ni Bwana. Bwana ni Bwana. Anapita naenda narudi. Lakini alipokuja kwa upande ule, akaona silaha na makombora ya jirani yake, akashtuka. Sikiliza. Watu wenye imani ni hatari. Ndio maana hata wachawi walioko mtaa wa sokoni, walioko kwenye ndoto, wanachua usimguse mlokole. Amen. Ukitaka kumgusa mlokole, tengeneza zambi ikuwae. Lakini sio vinginevyo. Watatega sana. Wataoga sana. Hawatakupata wewe kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio wanachokaga. Wamelala usiku kucha.
nyumba, amepangisha mtoto mtu nyumbani kwake, yule mtu ameokoka na ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu sana. Yule mwenye nyumba anachukia kweli nako, anaenda kwa waganga, anachukua dawa na chimbia mlangoni kwa nyumba yule jamaa. Anafika asubuhi na mtu jamaa anaenda, anarudi, ana habari, ana ushiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Anaenda kwa mganga anamwambia, "Mganga, mbona ile dawa haifanyi kazi?" Yeye anaishi ile dawa haifanyi kazi. Inafanya kazi lakini sio kwetu sisi. Sisi ni wana wa mfalme kwa jina la Yesu. Sisi tunasifu kwa mama kwa jina la Yesu. Hatuna siku tunataka kwenda kwa mtu wetu. Kama tunaamini kwa jina la Yesu, hatuna. Amen. Mwisho wa siku anamfuata leo. Wewe unani wewe? Ni nani mkuu?